mày chi cái? Y tu bồi vai kì chi chi cái? Nên mình luôn ở Saudi à? À mau mau chal Rigathi Gachagua. I have the zeal to remove this gitambi, but I do not want a deputed body. Oh, you know what, Rigathi Gachagua? You paid me as your personal trainer. Whose money is this? It is yours, but you paid me to train you, so I'm telling you, lift this one. Who is the DP here? Inuai. Who is the DP here? It is you, sir. It is you. Who but has the gitambi? Who has the gitambi? Usi inue. Inue. Who has the gitambi? It is you, sir. Nani anaweza pigia rais simu? It is you, sir. Nambie ni inue ngapi za hii? Five. Five. Inua five. One, two, three. Inue hizo zingine mbili. Mau mau child bwana. Ta. Why are you coming with blanket to the gym? Do you know, unajua mimi ni mtoto wa nani? Who are you? Mau mau. Tuikalia tulikaa motito very much. Baridi ilingia. Lakini team ufai kukucha na blanket. Okay, let's go. Five, four. Tumia mikono mbili saa. Tumia mikono mbili. Na oda mchele na chapati. Utaki? In fact, achana na chapati kabisa. Achana na chapati. So I want you to use both hands. You know? Yes, this way. Sir, yes sir. Let's start again. Yes. Nilikuwa nimefika ngapi? Four. Four. Aya, come here. Ingia hapa nikuweche. Yes sir. Yes sir. Aya, fanya hizo four za kuanza mimi niendelee hapo. Honorable sir, it is time for present. Sasa unafanya hizi tu. Very easy sir. Inasaidia. Sir, you can do it sir. Inasaidia aje mwili. Unapunguza fat sir. Tumbo inakonga chini na punguza fat na nini? Unapunguza, unachoa hapa pia inakuwa strong sir. Punguza tu hivi. Sir, you are not doing it sir. Apana sir, it is not like that. Zote naenda chini. Imagine it is not like that. Sir, fanya. You are supposed to look down sir like this. Fanya unipunguzie kitambi yangu. Twende. It is like this sir, unapaa kukua, unapaa chini sir. One, my kitambi is reducing to. Sir, three, this is not right, three, sir. Three, four, nice. It is not right, sir. Nice. I don't think.